At the moment, we only have official communication from Simba, who have requested to initiate talks with the player. Kwa sasa tuna maombi rasmi kutoka kwa Simba ambao ndio wameomba kumsajili mchezaji, na sisi tumewapa ruksa Simba wazungumze na mchezaji. Lakini wakati mwingine tulipokea pia maombi ya Yanga ambao walionesha kumtaka mchezaji, lakini hilo linabaki kwa mchezaji mwenyewe kuona atachezea timu gani. Na Yanga wao walileta barua rasmi mwaka jana, wakati Simba wameleta barua rasmi ya kumtaka mchezaji mwaka huu. Kwa ujumla timu zote zimeonesha kumhitaji mchezaji, na sisi tumemwachia mchezaji mwenyewe achague wapi aende. Interested in the player, and we leave it to the player to decide which club to join. Definitely, yes, we do not start.